Kama kawaida ni Pogba, mwanabunge kutoka Kisii. Naanza kwa kusalimia viongozi wetu wa Azimio, Baba Raila Amolo Odinga, na president wetu pia kwa sababu ni mzimu wa kuungana kama wa Kenya. Na vile vile siwezi msahau governor wangu, Paul Simba Arati. Sasa mimi kwanza nashukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kupeana wale viongozi ambao wamechaguliwa kuwa cabinet secretary wetu, wameenda kuutumia taifa letu lote. So hiyo imekuwa nafasi nzuri kwa viongozi wengine ikiwemo kiongozi wangu Governor Paul Simba Arati. Mimi nakuomba baba, angalia mahali mumetoka na Governor Paul Simba Arati. Tangia 2007 jamaa huyo Simba alichitolea yeye mwenyewe kwenda kukupigania kwa Wakikuyu peke yake, kukupigia campaign. Hatimaye ukakucha ukamfanya nominated MCA kwa mara ya kwanza. Wewe ndiye ulimuintroduce kwa siasa. Mumekuja na jamaa pole pole amekuwa MP. Saa hii yeye ndio governor wetu hapa wa Kisii. So mimi baba nakuomba, hawa viongozi vile wanaenda, najua leo ndio ile siku wanaandika barua zao rasmi kama makabinet. Wamechiusulu kutoka kwa uongozi wa chama cha ODM. So mimi kwa ombi langu, unajua kwanza angalia, kuna vile vyama kubwa kama chama cha KANU, mkiangalia hicho chama kimepotea kwa sababu yule aliyeachiwa chama alid awe mlinzi wa chama atuoni siasa zake. Mkiangalia hicho chama hakuna. So mimi ninaomba baba, patia Simba Arati awe chairman wa chama sasa, awe ndiye sasa msimamizi wa chama, kwa sababu na wewe tunaangalia unaenda kukua kiongozi wa AU. Sasa yule ambaye tunaona ataweza kuendeleza chama na aongeze nguvu kwa chama ni Governor Paul Simba Arati. Sasa kutoka hapo ndio mpange serikali ya chama kwenda hapo mbele. Na vile vile mimi nashukuru kwa viongozi wetu wote, kwa sababu mkiangalia saa hii kuna wale wanasema oh, papa amefanya hivi, amefanya makosa kuchiunga pale. Sisi kama mimi ninafurahia kuona Raila wamefanya handshake, wamekucha pamoja na president. Kwa nini ninasema hivyo? Ndiposa tupate kufanyiwa maendeleo. Mkiangalia mwaka moja umeisha hapa Kisii, governor amekuwa akisumbuliwa sana. Amekuwa kama swala. Alikuwa anasukumwa kupitia osoro na president mwenyewe. Alikuwa anatumia osoro kusumbua governor. Saa hii sasa tutafurahia. Wacha watu waungane ndio tujue mwenye afanyi kazi. Ni kwa nini afanyi kazi? Kama mimi hapa nasimama kutetea governor wangu, achafanya hiyo mnasema kwa sababu alikuwa anasumbuliwa. At least saa hii sasa ndio ameanza kupanga serikali yake. Sasa mimi baba ninakuomba Simba Arati akuche hapo. Sitaki kuona mtu mwingine mbele yake. Akuche hapo aongoze chama chetu kuu, chama cha kitaifa, chama kimetoka mbali. Pia nataka kuzungumzia hivi. Kuna wale party ya viongozi wachache walianza